Bana uhaligani mpenzi mfuatiliaji wa Kibwe Online TV. Kwa kupata taarifa zetu mbali mbali, tunakomba endelea kwa rasi kwa wakati wote kwa kugusa neno subscribe, lakini pia hakisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari motomoto. Hapa ndo nyumbani kuhusiana na michezo na burudani. Hakika tutakuletea kila aina ya taarifa kuhusiana na michezo na burudani kuhusiana na ulimwenguni kote ambazo zinazozidi sana kutrend. Kikubwa gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari motomoto. Asanteni.